mimi ilipuka, ilifika wakati nikasema sitaki mambo ya siasa. Mimi najua biashara. Na nikasema hata kwa radio, hata kwa TV. Nikasema nataka kusaidia ndugu zangu waende mbele. Lakini baada ya muda mfupi uliona yale maneno ilifanyika. Na nikaona nisiporudi nyumbani nifanye kazi na watu wangu watakwisha. Na ndio sababu nimerudi katika siasa. Na nimerudi ili tugeuze maisha ya watu wetu. Na nimerudi ili turejeshe usawa. Unajua ile shida tuko nayo. Na ndio sababu kila mtu anasema jamii ya Waluhya imegawanyika. Ni kwa sababu ya kugawa mali. Watu wanapata nafasi, kila kitu inaenda kwa familia, kila kitu inaenda kwa vileji yao. Uwezi kuweka jamii pamoja kama uwezi kugawa vizuri. Mumbuliranga. Nuka kababi indubulai, unyala kubika hango hoho halala tawe. Na ishida yeneyo na yumulu ya linayo. Sisi tunajua, Bungoma tulikuwa tunajua ni chama tu. Ilikuwa Ford Kenya. Saa hii ukienda Bungoma, unaambiwa huyu ni Mtecho. Unaambiwa huyu ni Mtukuika. Unaambiwa huyu ni Mkoho. Unaambiwa huyu ni Msombi. Yani imekuwa ujinga ya mwisho. Na hiyo ujinga inaletwa na sisi viongozi. Tunapata nafasi, instead ya kutumikia watu wetu, tunaanza kutumikia clan, tunaanza kutumikia upande wetu, tunaanza kugawa familia ya Mrembe. Na hiyo ndio imesema mimi nirudi siasa, niweke jamii zetu pamoja kutoka Bungoma kwenda Busia, kwenda Vihiga, kwenda Trans Nzoia mpaka Nairobi tuwe kitu kimoja. Na tukiwa kitu kimoja tutaheshimika katika taifa hili. Mimi nataka kuwaomba kama jamii ya mkoa huu wa Western, jamii ya Mrembe, nataka mjifunze kitu kimoja. Munapenda jirani kuliko vile munajipenda. Muianze. Murange kuikana kana. Mumbuliranga. Mujifunze kujipenda. Kama tuna kitu, ujipende kwanza ndio upende jirani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nilikuwa hapa na Martha Karua na Kalonzo na Gideon. Kama mnakumbuka nilikataa kuzungumza. Kwa sababu katika maisha yangu mimi sisemi uongo. Na vile tulikuwa hapa, ndugu zangu wakasema wanatafuta hii na hii na hii. Nikasema, sitaki kusema, mimi najua huyu hawezi saa hii. Mimi najua huyu hawezi saa hii. Sintakuwa na waharibia. Ndiyo nikanyamaza nikasema, kawaida yangu mimi uambia watu wangu ukweli. Mimi nataka unipigie kura ya gavana Kakamega. Na mimi nataka kuambia jambo lingine. Raila hako na chama yake ni ODM. Mimi hiko na chama yangu UDP. Hakuna mtu atakuja kuniambia chama yangu isisimamishe mtu. Unanielewa? Unanielewa? Mimi najua mbinu zao. Wamejaribu hata Jirongo asisimame, lakini niko hapa. Kwa sababu wamezoea wale watu wanatumia kuwagandamiza. Yaani wewe kura ya Mrembe umekuwa voting machine. Kazi yako ni kupiga kura tu. Alafu kila kitu inaenda kwingine. Tunaelewana? Tunaelewana? Na wale ambao wanajiita viongozi kutoka mkoa huu hawafanyi viongozi, wanajitafutia kazi na tumbo zao. Mimi nimekuwa nyumbani juzi nikashutuka, kwa sababu hawa watoto tumezaa, hawa vijana wetu tuko nao hapa,
kama atufanyi jambo sahi, tuhakikishe hao watu wana ajira. Na hao ndio kitu muhimu zaidi. Wewe si kiongozi wa eneo, wewe ni kiongozi ya watu. Na kama hao vijana hawezi kutoka hapa nyumbani waanze kujitafutia, hao vijana hata bibi hawezi kuweka. Saa hii kijana anapata bibi yake ananyang'anywa na mwalimu, kwa sababu bibi amelala njaa. Kijana ako na bibi yake ananyang'anywa na polisi, kwa sababu hawezi lisha bibi yake. Ananyang'anywa na chief, kwa sababu mwanamke hawezi kubali kulala njaa. Iwenu dhumkana umundu mbore kalukana henda inu na hongi niza. Unaweza fanya hivyo? Unaweza fanya hivyo? Halibachara bala kugaya jana huu wa rai ndeche lufikura ta ndeche lufikura wa nyashina kambo ranga lukane kuhende ta na yatashanya anyamba liyo na maana wa yaya waka nyona zikasi wabendiche balia halibakali wa hiratawe mburu ranga kinaelewana. Kwa hivyo tusikubali uongozi ambao utangandamiza hii jamii yetu ya Mrembe. Na ndio nimekuja niwaambie watu watakuja na uongo mwingi. Mimi nataka tarehe 9 mwezi wa 8 mubebane hata na yule indaana, muhakikishe kila mtu amenipigia kura. Na vile vile nataka niwaombee hao wagombezi wa UDP kura, kwa sababu lazima mnipatie nguvu ndio nianze kupigana na hao wanaume. Mimi nataka kuambia, mimi nitapigia mheshimiwa Raila Odinga kura. Na nitawaambia kwa nini nitampigia kura. Simpigii kura kwa sababu atanisaidia. Hata yeye ana njaa. Wajaluo wana njaa. Watafika hapo ni kama watoto wa koshoko, kila kitu itaenda huko kwao. Lakini nitampigia kura kwa sababu taifa la Kenya si la kabila mbili. Miaka 60 hatuwezi kuwa tunapiga kura Kikuyu Kalenjini. Kikuyu Kalenjini, hawa mama wazai, kama wewe kichwa yako utaenda upigie Ruto kura, wewe unasema kwa maisha yako na unazaa utaki mtoto awe rais jamhuri. Na hata Uhuru akashikwa na haya, akaambia Wakikuyu hapana, tutachukiwa na Wakenya wengine, wacha tusaidie kabila nyingine. Lakini ndugu zangu wa Kalenjin, na waomba wakitaka wasichukiwe na Wakenya, wapigie Raila kura, tujulikane sisi wote ni Wakenya. Naelewana? Naelewana? Na indenda inyashindu hula kuna ilata. Shimbole reba dini fondo. Shimbole reba dini nzala. Shimbole renu mwana wa kwa shako. Umweshi kulia kabe kweli. Lakini kuhakikisha sisi wote ni Wakenya, kwa sababu mimi nitatafuta hii kiti kesho. Na nataka mjaluo nipigie kura ajue yeye ni Mkenya. Wewe ukipigia Mkalenjini kura unasema wale watoto unazaa hawana maana dunia hii. Unasema hao ndio wana akili peke yao ya kutawala. Hiyo mimi nimekataa. Na nasema nataka mturukana awe rais. Mimi nasema nataka Pokombo awe rais. Mimi nasema nataka Rindile awe rais. Mimi nasema nataka Mluhya awe rais. Mimi nasema nataka Mjaluo awe rais. Hiyo ndio sababu itanifanya nipigie Raila kura. Hatujakaa na yetu zikinane lolote. Lakini nampigia kwa sababu si Kikuyu na si Kalenjin. Jambo lingine litanifanya nipigie Raila kura ni kwa sababu ya Martha Karua. Mnanisikia? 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 Sisi tunajua watakuja na njaa mingi. Lakini mama huyo
kama yeye ndiye atasimamia sheria, wizi itakoma Kenya hii. Vile vile mwanamke hana kabila, anyalakuwa mkhali weekend rayos. Kwa hivyo uwezi kuniambia Martha ni Mkikuyu. Martha angekuwa bibi ya Brian, angekuwa bibi ya mtu kutoka Coast. Hawa wamama hawachagui, na wamama wanapenda watoto. Unaelewa? Mudavando wa sasa nilo kuenda baba mkuu mkana ni yake zai wao na ni mwana wala kwana kwa ita na kuku yayu kuita kuongeza. Sina ukweli. Lakini wamama wanapenda watoto. Kwa hivyo mama Martha atafanya kazi kama Mkenya. Hiyo ndio sababu ya pili napigia Raila kura. Mimi sijakuja hapa niwaambie dhambi za Kakamega. Sina haja kugonga mtu. Sina haja kusema wizi wa mtu. Tuna vipengo vya serikali ambao itaangalia nani aliiba nini. Sio mimi. Mimi nakuja kuwafanyia kazi. Mimi nakuja kurejesha usawa. Nuwenya Mungu mune ya reshi mchirada. Mpaka ukade mune hii. Uhakikishe ulimudi yango kujolasha kulia. Uhakikishe uliinzu irinishi mshieshi. Lakini uibu kulira. Shoski kulayo ni shosho. Kwe ni kiongozi kwe. Alafu kujidanganya, unapatia jirani kidogo. Na unawacha walu ya wengine wakiangaika. Hiyo itagawa jamii. Na tutatumiwa, tutakuwa voting machine. Na nimekuwa kuambia kwa sisi kuhakikisha hapo mbele tunamwanga. Hapo mbele tunamwanga. Mupigie UDP kura, munipigie kura. Kwa sababu mimi najua ni nzuri sana. Hawa viongozi wote wa kitaifa hakuna hata mmoja ananipenda. Wananipiga vita kutoka asubuhi mpaka jioni. Watafungia mali yangu kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa sababu wanaogopa. Naelewa? Hawataki kuambiwa kweli. Katika taifa la Kenya tuko na parastatums 275. Karibu kila constituency ingekuwa na managing director mmoja na ingekuwa na director 7. Lakini ukitembea western mzima hii Kakamega, sijui kama tuna director hata mmoja. Hakuna hizo position wamezichukulia. Mpaka Uhuru akashikwa na aibu, akasema ai, tumekula wa Kenya tangu Uhuru mpaka saa hii, wacha Mkikuyu asisimame, tumeiba ya kutosha, wacha tuwachie mwingine. Wakalenjini mfanya namna hiyo ili tujue Kenya ni yetu sisi wote. Tumeelewana? Kwa hivyo mtu akija hapa na propaganda awaambie Jirongo amekaa na fulani sijui wamesikizana nini, hiyo ni uoga. Mimi Raila hawezi kuniambia ati wachana na chama yako ya UDP tunataka ODM. ODM iende Nyanza. Hata sisi tuko na vyama yetu. Tunapatia yeye kura moja ya urais. Na mimi sitaki anisaidie. Sina haja na yeye kunisaidia. Watu wake wa ODM wakaa wapi? Nyanza. Hawezi kuja jikoni yetu. Atuheshimu. Naelewana? Yeye akae huko kwake, tutapatia yeye kura ya urais. Hizi kura zingine zote tutapatia vyama vyetu hapa. Na ile chama imesimama imara kutetea nyinyi kama jamii ni UDP. Mimi siwezi siku moja niende niketishwe na mtu aniambia atanipa kitu kidogo ya kula atikuja unisupport. Hapana. Lazima niwe na sababu zangu. Tunaelewana? Lazima niwe na sababu zangu. Na nataka tuheshimiwe. Sasa hao wengine wanawaambia muwapatie 70% alafu ni wapatie nusu ya serikali. Na wamejaza candidate wao hapa Western. Hata mkiwapigia 100%, candidates wao wa UDA watapata zaidi ya 30%. Kwa hivyo nyinyi ni voting machine, hamtapata chochote katika hiyo jamii. Yaani ni kufikiria sisi hatuna akili.
wangesema atusimamishi mtu Western, atusimamishi UDA hata mmoja Western. Alafu waambie Musalia na Wetangula, hebu jaribu leta at least 50%. Lakini wewe umesimamisha watu wako wa UDA kila mahali. Umesimamisha hata kwa Musalia nyumbani. Alafu namwambia leta 70%. Atatoa wapi na wale watapigiwa kura wengine ni wako wa UDA, wa UDA. Kwani sisi ni wajinga tu, hatuna akili? Kwa hiyo, hiyo ukora ya Ruto ya kawaida muachane na yo. Mimi nimewaambia tupigie Raila kura. Na nimewaambia sio ati nimeketi naye tumesikizana chochote. Ni kwa sababu taifa la Kenya si la Kikuyu na Kalenjin. Tumeelewana? Uridhane. Uridhane. Kumzawa kura yuko governor Mlamba. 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 Mulitayari kukwana kubika mundu mundu yarada. Mulitayari kukwana kubika mundu mundu yarada. Mulitayari kuhende wa sata wa andi mundu kulibandu wa sasa. Kulibandu wa jemushi vanda, kulibandu wa hindira. Mundu uhenda amu sasa uosho umukayara kambayo. Mulitayari? Mulitayari? Ebu nione mikono kama mko tayari. Sasa nikiongeza kupita hapo sindaharibu? Sindaharibu? Kwa sababu itatulazimisha nianze kufinya wengine pole pole. Kwa sababu hii kifua mambo imejaa ndani. Na wengine ni ngumu sana, inakulazimisha ukalie, si ndio? Mimi nawashukuru mmevumilia mvua na izendi mima nita. Ndizenda kianda zavula ikala kala animu henza. Ulire. Ulire. Na kienda za kalaha, vanga nyona, baba kienda yumu, vanga Brian, nipa mshiriza. Baba wala kawa na wali mshirize, mnyona kubusi mkupaniza, namba mumulire. Na ninyure mungu, amu ndame kweli. Amu ndame kweli. Amu ndame kweli. Amu ndame kweli. Brian, utafanya hii kazi. Utafanya hiyo kazi. Sasa, kwa sababu mmeniheshimu, mmenyeshewa, mmekaa mpaka saa hii, mimi nitawacha kitu fulani na Brian. Msiondoke. Umesikia? Umesikia? Ulire. Brian ni hareha ambanga bulai murulaha mwingire mungu na matumbo. Ero mshara kuhenda kukuna ino. Niwa ya prima ni sizarala. Nundi ya nakuha. Uhudire. Sasawa mungu wa mbariki. Aya. Kutusi kena kena.